Mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia njia hii ya mtandao. Basi leo nataka nikakuonyeshe gaming website, yani kama zingine zote ulizikosa, basi hii hupaswi kukosa hata kidogo. Na hakikisha unatazama video hii mwanzo hadi mwisho. Pia usikose kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu. Sehemu hii ya kwanza utaingiza imeandikwa please enter the username. Utaweka username yako katika sehemu hii. Hapa pameandikwa please enter the password. Utaweka password zako hapa. Then please enter the password again. Utarudia password zako hapa. Hii sehemu itakuja invitation code kama ilivyo, iache jinsi ilivyo. Then I agree to the use of agreement. Uta click sehemu hii. Baada ya hapo click neno hilo andiko sign up, okay? Hasa kwa upande wangu mimi tayari nimeshatengeneza account, kwa hiyo nitakwenda kulogin namna hii. Uta click sehemu hii. Okay. Mimi nitakwenda kulogin kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuweza kulogin, jinsi inavyoonekana website yetu kwa ndani ipo namna hii. Hii ni gaming, okay? Hii ni gaming website ambao unaweza ukajitengenezea pesa. Na game hizi kuziplay ni rahisi kabisa, lakini pia kuna group za Telegram ambazo unatakiwa ujiunge. Ukishajiunga na group basi utakuwa unapewa signal. Okay, kama jinsi unavyoona hapa ni announcement, hapa kuna kudeposit, kuna withdraw, kuna activity, okay, invitation, afu kuna game, kuna help, kuna service. Kwanza, hatua ya kwanza nataka nikuonyeshe namna ya kuweza kufanya deposit ili uweze kucheza hii game, okay? Uta click sehemu hii iliyoandikwa deposit hapo. Baada ya kuclick, please select your fiat currency. Hapa utachagua currency yako hapo, kama ni USD au kama ni okay, na USD VND nini, kwa utachagua USD, then click confirm. Okay, get successfully. Kwa ukisha click hapo confirm, utakuja sasa hapa digital currency, utakuja hapa USDT TRC20 okay, hapa USDT TRC20 kama jinsi unavyoona hapa. Naam, unachotakiwa kufanya hapa ni kukopi hii link hapa. Hii ni link au address, utaikopi hii address hapa. Then baada ya kuikopi utaingia kwenye wallet yako kwa ajili ya kwenda kudeposit. Kwa ukisha deposit utarudi hapa kwenye website yetu, na baada ya kuweza kurudi hapa basi utakuja sehemu hii iliyoandikwa me. Ukishagusa sehemu hii utaona namna hii, uta click hapa kwenye balance hapa. Uta click sehemu hii iliyoandikwa balance. Ukiklik sehemu hii basi ndipo utakapoweza kuona balance yako. Kwa upande wangu mimi kama jinsi unavyoona hii balance hapa. Total value unaiona hapa ni USDT 500, USDT 500 available on orders, deposit, withdraw, okay? Then tunarudi sehemu yetu sasa hapa ya home hapa. Njoo hapo kwenye market utaweza kuona pia, okay, kuna USDT, Bitcoin, Ether, utaweza kuona market hapa, change ngapi, latest price utakuwa unaiona hapa, spot, Bitcoin, Ether zote utakuwa unaziona hapa, price, spot, swap, okay. Then baada ya kuja kwenye market tuangalie tena sehemu hii ya trade. Sehemu hii ya trade utaiona iko namna hii. Okay, kama jinsi unavyoona hapa. Hii ni sehemu ya trade, order now, order regularly, balance ni 500 USDT. Kwa unaweza ukaorder hapa kama ni short, kama ni long au kama ni short. Okay, utakuwa unafanya mwenye, lakini kwa kukurahisishia sasa utakuja kwenye Telegram channel yetu ambao link nimekuwekea kwenye description hapo. Link ipo kwenye description, utakuja hapo kwenye Telegram, lakini pia hapa kuna kama jinsi unavyoona hapa 1 minute block buy small 1%. Kwa hapa kuna tips for playing effectively if the bot signal loses in 7 stage then surely. Hii ni group ambayo inakuonyesha signal. Kwa hiyo katika hii group basi unakuwa unapata signal ambayo itakuonyesha hapa ununue, kama ni buy big au kama ni round, kama ni block buy big, buy small, okay. Katika hii group utakuwa unaangalia signal humu. Kwa hiyo ukishaangalia signal hapa kwenye group basi kwako wewe inakuwa rahisi kuwin na hakuna kulose, okay. Tukirudi humu, kija sehemu hii ni sehemu ya kuchat.
Okay, kwa customer service, ukiwa na shida na customer service basi tutakuja hapa. Lakini kwenye hii chat pia kuna group hapa kama jinsi unavyoona, red green 1 minute, block 1 minute, disk 1 minute, red green 1 minute. Kwa hapa pia agent bonus, congratulations to huyo, hiyo congratulations. Kwa hapa utakuja sehemu yote hapo, unaweza ukachat kwenye group yoyote kama ni hii utachagua mwenyewe. Lakini sasa turudi hapa home ili nikuonyeshe hizi game jinsi zilivyo. Utakuja sehemu hii ya game hapa, uta click hapa kwenye game. Ukisha click kwenye game hapa, okay, click kwenye game hapa, utaweza kuona hizi game jinsi zilivyo. Game kama jinsi unavyoona hapa, game kuna channel, trends, kuna winners, kuna game record, kuna ranking. Okay, hasa game ziko hivi, kuna hot, crash, main sweeping, red green 1 minute, discord 1 minute, block 1 minute. Kwa hiyo hapa utachagua game ambayo unataka uplay. Kwa hiyo mimi nachagua red green you see, kwa hapa kuna 1 minute red green, namba ni hiyo hiyo. Okay, hapa jinsi unavyoona muda unaobaki, time hiyo inayobaki hapo. Then unachotakiwa sasa kufanya hapa, select hii ni kama betting. Hapa kuna red, kuna purple, kuna green okay, red, purple, green. Hapa utabeti amount ambayo unataka. Guess the number between 0 to 9. Between 0 to 9, 1, 3, 5, 7, 9 are green. Kwa hiyo 1, 3, 5, 7, 9 green. Then 0, 2, 4, 6, 8 are red. 0 and 5 are also purple. Kwa sasa unachotakiwa hapo kufanya ni wewe kuchagua namba okay. Kwa kama hapo ukichagua red, basi unachotakiwa utakuja sehemu hii, utaweka amount, bet amount. Kama ni 1 unaweka hapo 1 okay. Ukishaweka 1 una click hapa bet now, click namna hii, bet now. Kwa hiyo hapo red 1 USDT, total amount 1 USDT, una click confirm, bet successful, you see. Kwa hiyo bet successful. Sasa hapa tutaangalia kama nitashinda au kama sitashinda, lakini utakapo lose utapewa refund na minimum deposit ni $5 only. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe hapa ni kudeposit dola zako ngapi? Kudeposit dola zako 5 tu ili uweze kupata commission. Utakuja hapa kwenye game records utakuwa unaona hapa. Kwa hiyo no result, game 1 minute red green, hiyo betting option red, total amount 1 USDT. Okay, hii ni game record. Kwa hiyo utakuja baadaye kwenye ranking hapa, pia unaweza ukaangalia ranking wanaopata, wanaoshinda. Pia utakuja hapa kwenye winners, utakuwa unaona winners hapo. Trend pia utaona hapa trend, time, result hiyo utakuwa unaona hapo. Go to play utakuja tena hapa crash. Kwa hiyo kwenye crash pia mchezo ni ule ule, crash hiyo hapo utachagua mwenyewe start and 6 okay, you can crash this one. Kwa hii ni namna ambavyo game hii tunaicheza, crash at hiyo. Then utaweka amount ambao unataka kubet 1 okay. Ukishaweka 1 USDT basi utaweza kufanya betting zako hapo. Kwa 64 ongoing this one crash amount hiyo okay. Kwa hiyo kama jinsi unavyoona sasa, hii ni namna ambavyo tunafanya hizi betting. Na pia kitu kingine unapaswa kufahamu, game nyingine labda hii ya block, utakuja hapa kwenye block utaona game jinsi ilivyo hapa. Kwa hiyo hapa kuna big, kuna small, kuna odd, kuna even. Utaselect number tena hapa kama jinsi unavyoona hapo okay. Utaingiza bet amount. Kwa hiyo umeona nilikuwa na utaselect bet amount, utaweka 1 USDT, nitabet now, nita confirm bet successful. Kwa hiyo kama bet successful nitarudi tena hapa kwenye betting record, nitaona hapa details 1 minute red green. Umeona ile 1 minute red green nilishinda ngapi? USDT 0.95 nilishinda USDT 0.59 red 1 USDT niliweka, nilishinda hiyo
Okay, kwa hiyo hapa sasa nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kufanya withdraw katika website hii. Kwa hiyo nikija hapa, nikija kwenye balance yangu, utaona kama balance tayari imeongezeka. Available balance $500, USDT 501.9. Umeona? Kwa hiyo withdraw, utakuja utaklik sehemu ya withdraw USDT TRC20 hapo. First withdraw single transaction 3 to hiyo. Kwa unapaswa kutoa kuanzia USDT 3. Okay. Available unfinished single transaction code 10 USDT. Remaining withdraw time 7. Withdraw address TRC20 utaweka hapo. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye address yako hapa kwenye Tron link utaikopi address yako kwa hiyo utakuja hapa kwanza katika setting hapa utaweka withdraw transaction hapa. Ukija kwenye transaction utakuwa unaona hapa amount ambazo umezishinda. Kwa hapa game USDT 1, USDT 1.9 imeshinda, game USDT 1.9 imeshinda. Okay, kwa hiyo sasa unachotakiwa kufanya hapa utakuja kwenye setting hapa uta add withdraw address, this one fund, utaingiza password zako hapo. Okay, kwa hiyo tayari nimesha add withdraw method hapo. Sasa hapa nachagua withdraw yangu hapa, naiweka hiyo hapo, naweka withdraw amount labda 200. Okay, naingiza password pale, then nita click withdraw. Kwa kama jinsi unavyoona hapo withdraw success. Okay, withdraw success. Kwa mbaki with tarudi hapa kwenye transaction na transaction, utakuja kwenye balance hapa. Kwenye balance hapa utaona total available ni hii hapa, lakini available sasa imebaki withdraw, imebaki 301.9. In order, on order zipo 200. Okay, kwa hii ni jinsi ambavyo website hii inafanya kazi. Lakini pia kitu kingine, utakuja sehemu hii ya invitation. Hii ni sehemu ambapo utakuta invitation link yako, utakuta timu yako hapa. Total rebate utakuwa unaona hapa, class 1 invites unaona hapo, class 3, class 2 utakuwa unaona hapo, na utakuwa ukipata commission. Kwa hiyo link yako hapa utaikopi, au unaweza ukakopi code hizo, invitation code utazikopi pia. Lakini pia kuna invitation instruction utaiona hapo, kuna my team, utakuja hapa utaziona timu yako, team report, transaction, game record, option record, spot record, zote utakuwa unaziona hapo. Hii ni jinsi ambavyo website hii inafanya kazi. Okay, activities pia utakuwa unaiona sehemu hii, upgrade to reward for COINVID members, bet on corresponding game in COINVID to get bonus, utakuwa unaziona hapa. Hizi ni activity ambazo zinaendelea kwa sasa. Okay, asante na karibu tena. Usahau kusubscribe, like na comment kwenye channel yetu. Karibu na asante.